imekwama na imewachwa nyuma na nchi zingine kwa sababu viongozi kwa kiburi na madharau wanaenda wanaketi kwa mahoteli na maofisi ati wanataka kuamulia wa Kenya ni nini wa Kenya wanapenda, ni nini wa Kenya wanataka na nini wa Kenya wanafikiria kwamba itabadilisha taifa lao. Ndio wengine wao mnasikia wanaenda wanatengeneza manifesto ya matusi ati wanaita biashara za watu wengine ati biashara ya maiti. Mimi nataka niwaambie hawa watu ambao wamechelewa ya kwamba ni kweli tutatengeneza ile textile industry na textile sector katika taifa letu la Kenya, lakini inaanza na wale ambao wanafanya hiyo biashara yao saa hizi. Those are the people. The people in the clothing industry today are the ones we must transit into the textile manufacturing and textile industrialization program. You cannot dismiss the people in that sector at the moment as useless. And I want to tell them that is how they are going to fail, and that is how trickle-down mentality and trickle-down politics and trickle-down economy has let this country down.